Good morning, school. Good morning, sir. This week, me and Mr. Kibunda Kibwana will be on duty. And I expect maximum cooperation. I mean, unasikia kijana what I'm saying? Unasikia wewe kijana hapo kando? Yes, sir. Unasikia? Yes, sir. I mean, maximum what? Cooperation. Ama sivyo nda kukanyaga kanyaga, sawa? Sawa, mwalimu. Sivyo nda wapiga mafufi kama mazi yoso startup. Okay? Okay, sir. Okay, okay. Maximum cooperation. Ya kijana unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? What is it week is? Exam week. Yeah. I need maximum cooperation. Maximum what? Cooperation. Maximum what? Cooperation. Hebu kimbia kwa class bwana. Kimbia kwa class. Ya kijana unaenda wapi? Nenda. What did they say? What did they say? This week is movement by what? By nine MBR mwalimu. No, no, tembea nini? I need maximum cooperation. Maximum what? Maximum cooperation. Rudi kwa class haraka. Kimbia. Muone. Nenda. Stop there. Where are you going? Nenda. Where are you going? Library. This week the principal is coming from Nairobi and I need maximum cooperation. Maximum what? Usike kamta na nyimo githeri hapa na ugali kila siku. Sawa. Sawa, sawa. Maximum wango. Cooperation. Enda kamta na kula nyama. Kijana, unafanya nini hapo bwana? Mwalimu. I said only from force will eat first this week. I told you that, right? Ulisema mwalimu. Maximum what bwana? Kiingereza bwana. Maximum what bwana? What are you doing here? Peter hivi. I need maximum what? Cooperation. Na ukifika kwa darasa waambia I need maximum what? Cooperation. Hebu what? Cooperation. Bwana, hebu kimbia darasa na manikukanyage bwana. Muone. I need maximum cooperation. Maximum what kijana? Maximum what? Kwanza wewe na hiyo kichoko mbaya. Maximum what? Ah, kimbia class bwana. Najua mmenyamaza make noise lakini this week I need maximum cooperation. Maximum what? Cooperation, sir. Wewe nani nimesema maximum ngo? Movement by running, I need maximum cooperation. Maximum what? Maximum cooperation. Maximum ngo? Maximum cooperation. Kimbieni muone class. Kimbiana class bona. Maximum ngo? Maximum cooperation, okay? Maximum cooperation. Maximum ngo? Ngo? Cooperation. Maximum cooperation.